Arambe. Arambe. Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA. Kazi kazi. UDA. Kazi kazi. Bottom up inaanza na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanasumbuliwa na fuliza na shailo. Kwanza tuwapangie vile watapata pesa ya kuinua biashara yao. Bottom up inaanza pale kwa mkulima. Apate mbegu na soko ya sawasawa ili tupate chakula kwa bei nafuu. Sasa inawezekanaje mwaka nenda mwaka rudi ikifika uchaguzi, oh, tunataka kubadilisha katiba, tuongeze vyeo ya huyu, tuongeze prime minister, tuongeze wabunge, sijui tuongeze nani. Mimi nimewaambia mambo ya kubadilisha katiba na kuongeza vyeo na mamlaka itangoja. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Kwa sababu tukibadilisha uchumi, ndio tutapata nafasi ya kusaidia hawa vijana wetu. Kuna vijana milioni ine Kenya. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hakuna kazi. Vijana wengi wanaangaika, wengi wameingia kwa madawa, wengine kwa uhalifu, wengine wameingia depression kwa sababu hawana kazi. Kwa hivyo kama kuna priority ya kwanza Kenya, sio kubadilisha katiba, priority kwanza ni kubadilisha uchumi ili vijana hawa wapate kazi.